akamlanga mshikaji pale kwa mama na uma ngeja hapo buku mbili. Bora niende. Shida gani mwanangu, wewe mtu na maela yake tena? Na maela yake bimaza anaumwa. Mbe hivyo kuna kesi. Sasa tumfanyaje? Ili tumuokoe mama. Kama ile kama una ile japo ipo hadi kumbeni. Basi ndani. Basi sijui kama basi ndio niangalie. Lubaki ndio hii babu. Iswaje ndio skazi. Poa poa baadaye. Oh sasa ile. Ile fresh. Kwani unajua kama siku hizi ni she tunasha. Siku hizi misikitini ofa zimepungua hiyo.